dhaifu awabariki, awachunge na awalinde. Ulinzi wa Mwenyezi Mungu unaopita akili zetu uwe juu ya nyumba yenu na roho zenu, awajaze neema na baraka za kiroho ili muishi pamoja katika Bwana, muwe na amani na upendo ndani ya nyumba yenu, umoja kwa mwingine, ili kushiriki katika furaha ya milele kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tayari. Bado. Yesu asifiwe. Bado. Haijaisha mpaka ishe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bado. Tayari wamekamilisha, wamekuwa mimi. Bado. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna alama ambayo inaonyesha kwamba akika huyu ni mke wangu, akika huyu ni mume wangu, ambaye alikuwa na fikira za kufikiria tilisa tangia leo aache, ambaye alikuwa na waza tu ya bahati, tafadhali aache na waza. Bado. Kuonyesha watu kwa mabuku pamoja. Bizo. Anaitwa the International Emergency DJ USA and Canada. Si mwingine bali ni DJ TOTO MICHEL.